Wilpa Otichiro. Hapo hapo. Wapi wapi yo? Salamu tu, salamu tu. Ukipita dakika moja. Basi off. Western oye! Azimio oye! Baba tosha! Leo baba tumekuja kuthibitisha kwamba sisi watu wa jimbo la Makaribi tuko na wewe. Na wakati huu hatukuachi. Wakati huu unaingia State House bila kubingwa. Na sisi kama watu wa Vihiga tunasema kwamba baba unatosha. Na ukatuzi uko mikononi mwako. Asante na ubarikiwe. Haya. Gavana wa Busia, ujamaa ujamong. Salamia tu. Haya, watu ya Wesha na mjambo. Yangu ni salamu tu na kuhakikisha baba ya kwamba Busia tuko kwa Azimio. Asanteni sana. Chief Whip wa Council of Governors, Governor Melkeyo Marakwet, Mheshimiwa Tolkos. Huyo ndio Chief Whip wa Council of Governors kutoka Elkeyo Marakwet. Watu wa Western Murembe, jamge, nyinyi mnashika network. Mimi nimetumwa kutoka Rift Valley. Niliambiwa Western iko locked. Leo nimekuja kuthibitisha Western iko locked pande ile ama kwa baba. Iko kwa nani? Kwa hivyo nafikiri watu wa Rift Valley wana watch hapa live. Raila Amolo Odinga alikuwa na 24% 2017. Round hii Rift Valley tunataka tupitishe mpaka ifike 50%. Asanteni. Aya, Deputy Chairman wa Council of Governors James Ongwae kutoka Kisii. 1 minute. Abaluya bonzi mirembe. Mirembe muno. Mimi nimetoka huko Kisii. Nimekuja hapa kuambia kwamba Kisii sisi kutoka 2007 Raila Amolo Odinga ndio tulipigia ndio alipata kura zote. 2013 akapata zote. 2017 akapata zote. Sasa hii wakati huu atapata hata zile ambazo ziko. Atapata zote kabisa. Mubaki vizuri wakiziwa na wasalimia. Asante sana. Haya, Mama Charity Ngilu aongee kwa